a very beautiful Wednesday afternoon from wherever you are. This is Jalango TV. The program that is on air right now is Bonga na Jalas. If you haven't subscribed to this channel, please subscribe, subscribe, subscribe. I want to take like how many seconds? 5, 4, 3, 2, 1 for you to subscribe, subscribe, subscribe to this channel. We are on our journey to 400,000 subscribers, so we are having more than 800,000 views on one of our biggest shows. We are having all these numbers, but so many people are watching without subscribing. So please subscribe, subscribe. We take this thing to 400,000. Bundles come on, bundles. Bundles ziko sana, bundles ziko sana. Wewe ndo uko nazo wana. Siongee na watu wa Safaricom wape bundles. Watu wa Safaricom waweke bundles. Wape bundles hao watu wako. Kuna watu yake inaisha inasema ibakia nini 5 seconds. Na uko na wana hawa sasa watu waje. We are live from Miale, definitely Kenya's best restaurant. Make sure that you can call and have them deliver for you some of the best of Miale. And today we are live with the legend himself, Dennis Oliech, or if you like it, Dennis the Menace. Karibu sana, Deno. Nikona jina mingi. Ehe. Ni, ebu nipatie majina zako zote. Dennis Oguta Oliech, the Menace, Kajole, Kabarabanda, Bazoo. Nikona mingi. Suguman, Speedman. Yani, ebu tuanze na kwa kitambulisho kuna gani na gani. Wasi wanasema sauti yako iko chini hadi Dennis neode. Oguta Oliech. Dennis Oguta Oliech. Oguta ni yangu, Oliech ni ya baba yangu. Aha. So ni, alafu hiyo ingine ni The Menace. The Menace. Ehe. So The Menace I think ni ya Europe. But mtaa anaitwa Kajole. Kajole. Ama Des. Des. Yeah, mtaa ukikuja Dago, Kajole ndo watu wana joke. Sema Oliech wanashangaa, huyo ndio nani? Huo ni nani? Oliech wako wengi, Kenya. So mi ukikuja Dago unaniita Kajole. Kajole. Yep. So Kajole ilitokea wapi? Sijui, ni coach wangu marehemu Jack Zisoni alinipa, alienda kabla sijaijua na sijawahi hata isati. Maybe hata iko. So ilibaki tu hivyo. Sasa ni Kajole tu. Kajole. So nikienda, maybe nikienda nitauliza ni aje hiyo jina ina mean nini. Kajole inamaanisha nini? I hope one day. Aha. Alafu sasa kuna Dennis Oguta Oliech. Yep. Kajole. Kajole. This definitely ni short from ya Deno. This ni short ya this ya Dennis. Ehe. Alafu yengine Bazoo. Bazoo anasema ni mtu mkubwa. Mama mtu ameja, but me I don't think me nimeja. Mimi ni mtu niko na speed. Mm-hmm. Sasa I think wanatafuti jina ingine. Ile Speedman. Ni ya mtu wakona speed kama mimi. Ehe. Yep. Maze they know my stories ziko mingi mtaani. Wase wanaongea, wase wanasema nini. Lakini najua ni wase wengi hawajui safari imetokea wapi. Na hii safari inaenda wapi. Na tumefika wapi. Unaelewa? Safari unajua ainanga mwisho. Hii world ainanga mwisho. Utazunguka bado utarudi pale pale. So mi siwezi sema safari imefika mwisho, bado ninaendelea. Nawezi jua kama utashuka aero ama uendelee Kakamega ukuje Viiga. Mi safari yangu iko long sana. So I hope kama uko na time second edition pia itakuja. So mi story yangu imekuwa long story ya ball, story outside football. So I don't know sana nitaanza ni chape gani. Wacha tuanze kuzaliwa bro. Mi nimezaliwa Dagoretti Corner. Pale Ngong Road, Junction. Niko na boyhood friend wangu hapa anamuita Pop Nini Kululu, amekuja ani represent. Pia hata ataongea baadaye. Ye unajua, ye ndio ananijua zaidi, unajua. So mwenye anakuona ndio anakujua. So mimi nimezaliwa Dago, nimegroia Dago, nimesoma Jamhuri Primary. Secondary nimeenda Kakamega, nikamadizia Kamkunji. After Kamkunji nikaenda Doha Katabol. Aha. Yep. So immediately after Kamkunji, ukaenda Doha? Yeah, nikaenda Qatar. Nilikuwa around, I think, 19 or 20 years. At 19, ulikuwa Doha, years, Qatar? I was lucky. Mm-hmm. I was really lucky. So ulipataje kutoka hapa ni kutoka, yani ball imeisha hivi, high school imeisha hivi, umeingia Doha? So, niliitwa Arambe Stars under 20. Nakumbuka, nilikuwa Kamkunji.
form 3 tukaitwa Harambee Stars under 20 20 tucheze Egypt under 20. Tulikuwa na game mbili home and away. Ya kwanza tukacheza Egypt tukadraw 1-1. Ya pili tulikuwa nafaa tukuje tuicheze Kenya. Federation wakapewa do tukachezea Egypt. Federation ilipewa do nyinyi mkachezea Egypt. Sitaisahau. Kuna wale walikuwa na mimi Willis goalkeeper najua nilikuwa nao under 20. Sasa mpaka wale sisi upatana mtani tunaitanga home away from home. Yaani wewe unacheza home unacheza away but uko home. So Federation walimanganga do. So honestly speaking ukweli. So tukacheza game ya pili Egypt. Hiyo time kulikuwa na player na alikuwa anaitwa Midu, alikuwa Middlesbrough. Hiyo day end alikuwa Mwafrika, ndio namkumbuka. Midu mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa sala wa sahihi. Hiyo time alikuwa ameshikisha ndiye alikuwa anga England, ndio Mwafrika wa pili wale walikuwa. So tukacheza game ya pili Egypt, tukafungwa 2-0. Sikakuwa ndio adios tukarudi. So tukarudi home, mimi nikarudi bado chuo. Couple of months, I don't know how many months. Ebu nikulize, uliko na ndagizi ma international games na bado uko shule? Yep, I was famous and I was lucky when I was in primary and secondary. So, kwa sababu nasikia hata calling letter yako ya Kakamega ilikama hata kabla mtiani. Siku choose your path, but I was ready for it. Nikiwa mdogo, nilianza ball nikiwa mdogo. So me when I was in primary, started 7, ilikuwa nilimejua ile chuo naenda form 1. Ilikuwa ni Kakamega High School. Cause brother angu, Andrew Yombe alikuwa huko. Ken alikuwa huko. So walikuwa ni wanawambia there is iko ukule nini last born wetu wanakuja second last born ni deadly more than sisi. Wanashanga ai tena Andrew ndio mdeadly, Ken ndio mdeadly, tena bado kwa mwingine anawambia hey, sasa huyo mwingine sasa huyo ndio noma, huyo ndio mbaya, huyo sasa akikuja hapa hata wa striker wenu uchinjiri hawa kukubwa kubwa hawa ni watakaa bench. Hata wanasema hapana hawezi. Mimi nikiwa 7 barua naona nimeletewa barua Kakamega High School, hata sasa hiyo sijui mali iko hata. Hata shangaa sawa kundo wapi. Sasa nasema yani nienda tu nitoke tu Nairobi tu yani niende Western. Ah sio siwezi. Ah sasa mimi nataka sijui niende Nairobi school nataka. Yaani tu nikae tu ni within. Unajua sisi ni watu wa mtaani. So nataka tu kwe tu within. Uchezee hizi Lenana school yani hizi machozi kwa hapa. Ah so hii siku hata hatuna domo, masa yetu anauza fish, babetu anafanya ereru hapo nini rerwe. So hatukuwa na hiyo domo maybe ya kuenda hizo malenana school hizo machuoni za kibabi, but bro yetu walienda chuo ya kibabi. Do yetu yote ilishia kwake Chigie, think hata namjua. Chigie? Chigie alisoma Nairobi school, patch. Hizo day unajua hiyo chuo mzee ilikuwa ina nini wa dosi. So sasa I think ndo alienda chuo kidosi, but mimi after 8-2 hivi hata sikufanya masa yangu alinipa do nikaenda Kikomba nikabai buti ya red akanipa fish mbili akanipa juice akanipa biscuit. mimi nayo mpaka railways. Railways na mimi na buda yangu ni railways gari za Kakamega akalipa akaambia kijana stage ya kwanza ni Kakamega. Uzuri hiyo basi Eldoret Express ilikuwa inapita kando tu ya chuo yetu inakushikishia kwa chuo hivi. Chuo ni kama 200 meters ukiingia, but hapo kuna watu wa boda boda. I think hizo days haikuwa na Honda Mob, ilikuwa ni bike iko na hii cushion kama hii nyuma. So nikashuka hapo nikamwambia nataka kwenda Kakamega High School. So wanajua tu ukishukia hapo wewe unaingia tu chuo. Nikashuka hapo nikaingia chuo. Ukakutana na kina bro. Jioni sasa hapo. So nikaingia sana angalia kai huko ni wapi huko nimetupwa. Nimemiss home watu wa mtaani wakina popo wakina rei sasa itakwaje. Mr. Kauko. Na sasa bradango nikajua bradango kwa huko. Jioni sasa sikakuwa ya. Umefika desa nimefika. Masa kwaje poa buda ako poa. Chigi bado yuko ya yuko tu. Haya, umeletewa nini? Kwanza wanafungua bag yangu hata kabla niwani hug. Yani wataka tu machapo tu. Yani zile chapo tu nimetoka nazo. Right home, eh? Yani wataka tu chapo na fish na juice. Yani hata baada wadilizi, hey, safari, yani mekuaji. Safari mekua refu. Nakuru unafika, nashanga huku ni wapi. Kericho, naona green, nashanga sasa huku ni wapi. Nasema watu wacha tu niende nione sababu sasa hizo chuo nisiwezi enda hizo chuo naye na hapa nimeandikiwa, lakini uzuri niliandikiwa barua niende chuo moja ya
ya Machakos, but iliniita sababu maybe ni grade yangu haikuwa poa, lakini nikaona already acha nifuate bro madi wako, at least I'm safe. Unajua ni mwana ukiingia hizo chuo, so nikaenda mabullying manini huko, lakini kama kuna mabro wako, kuna mabro hata tulikuwa na watu kama Maye, watu pia Nairobi au Sama, kulikuwa na watu nikafika hapo hata wataki waniulize safari yangu iko aje, au ni bag tu wanafungua chapati nimekewa 36 imebakisha hata 7 sijui vile zimeenda. Fish wamechukua, so juice anaambia sasa ninaelewa tu huku hakuna hizi vitu, chukueni mimi nimetoka Nairobi bado ziko kwa system. Nikawape wakanisindikisha ni kwa madom. Hiyo chuo ni kubwa, ina stretch Kakamega School ni kubwa. Naonga tu yani tu mafala tu waluyo kwa huko sana shanga huko sasa ni wapi? Shenga kuna sana shangaza sasa itakuwaje? Nita just tu ikabidi sasa kuna sababu mzee ukirudi home Buda Masa ni ngori. Scholarship umepewa wewe bado unataka tutuambia tunataka kwenda sijui Lenana Tipati. Huko na hiyo pesa hapana. Doma hapo jioni tukaambia in fact in 30 minutes watu nafani wa changing watu ende tizi. Hiyo ndo yangu sasa. Hapo wakanipeleka dom, short niko nayo, socks nimebai Kikomba nini jazi hapo. Nikaenda sasa. So watu sasa ni wameambiwa ndio ule mtu nani amekuja mwenye watu walikuwa nangoja. Ground si imejaa. Mimi sijaona watu wanapenda ball kama Western. Ground imejaa, yani wataka tu ni wanione brother ya Oyombe wa Kendio nani, watu tu wana shangati anashinda au mastreka wetu hawa ni nani. Ground si meja. Sasa mimi niko mimi ni mtu wa mtaani. Hizo hainitishi. Tizi nilifunga bao 7 peke yangu. Tizi tu. Bao 7 peke yangu. Sanitize buda. Wow! Asante. Bao 7 peke yangu. Ni tizi ya kwanza. Uzuri nilikuwa na player moja anaitwa Ray. Ako Canada sasa, ako na best yangu Pop, ako Canada. Ana coach. Yeye sasa yeye ndiye alikuwa anaitwa Gaucho. Alikuwa ni kama Jamal Mohamed. Yaani alikuwa anapiga pass akiangalia huko boli inakuja huko. So hawa Luya wajui. Sasa na mimi naye nilikuwa nimemjua. Nilipia tie alikuwa huko. Alikuwa ananipa pass ma defender hata ni wanashangaa hii ball. Uchalia na face huko lakini hii ball alipiga huko. So ajui mimi already. Na unajua mse. Nikafunganga 7. Hiyo siku watu wanashangaa ndio nani? Huu ndio nani? Au maseka huko kina chinjiri chako wanashangaa. Sasa mtoto mdogo yani atatuibisha sisi watu wakubwa. Kena anawaambia ndio huyo sasa. Niliwaambia huyo ni bali. Niliwaambia ndio huyo. Na yeye ndio hapo nyuma anajisifu. Mnaona niliwaambia aje. Ndio muwezi chinjiri nyinyi mnajifanya fanya hapa ati ma striker. Unaona huyo na bado na ndiye ameanza. Bado tu ana adjust weather. Wacha yake adjust weather nyinyi hata. Hamta nilicheza. Hamta cheza. Coach sayo ni marehemu Makoa. Makoa kaniita akashanga. You have speed, nikamwambia. Jet lag. Nikamwambia bado ni jet lag. 6 hours traveling. Akaniambia tomorrow come at the staff room. Staff room atamisi sijui sayo ataiko wapi. Nikamwambia no. Your brother and he will show you. Akaniambia come at the back window. So kumbe alikuwa nakanga kwa staff room mwisho kama hii window. So kakana hapa. Nikalala, kesho yake nikaoga. So watu wameenda daro. Mimi unajua bado sijapewa daro hata Dominico tu niko tu ni kwa bro yangu dom. Kesho yake asubuhi saa 4 mimi huyo. Nikaenda nikafungua window mwisho. Oliet, you are here. Alikuwa anaongea nikamwambia yes Samia. Nikapewanga barua ya administration letter. Nimeacceptiwa shule. Nikaambiwa go home, bring back your clothes. Hivyo tu. Nikaanza huyo mimi. Huyo mimi nikangoja bro atoke chuo. So niko tu sasa chuo. Nikaona siwezi kaa hapa chuo. Nikaenda tao. Nikaulizia tu watu tao ya huku iko wapi. Kimtatu mimi nimetoka chuo hata mimi sije naenda hapo. Naulizia tu tao ya huku iko wapi. Wananiambia fuata hivi. Najua mimi ni mtu wa mtaani, siwezi nyongwa. Nikaenda tao. Nikatafuta movie sasa. Nataka ni watch movie. Sababu kabla ningoje watu watoke daro kuanzia saa 4 mpaka 5. Unajua ni how long. Nikapata movie sana, nikalipa movie 5 bob, nikawatch movie 2 kabla watoke daro.
Four ikafika ndio nikaulizia chuo iko wapi Kakamega, natembea ndo nikarudi. Nikamwambia bro, nimepewa barua niache. Nafaa ndo akaniambia ina noma. Ndio hiyo fare, rudi home. Ukirudi beba chapati mingi, wacha ujinga hizo chapati tuletea hivi. So jani yangu ya ball Kakamega ikaanzia hapo. Sasa ilikuwa ni ball. Ilikuwa ni ball. Ulitoka kaje Kakamega ukaenda Jamu? Kakamega najua ndio ilikuwa powerhouse ya football. Hata wale maplayer wengi sasa hivi wananiwatch, wanajua. Ilikuwa ni Kakamega, Musingo. Hizo mbili zilikuwa ni rival. Ni kama FC na Gor. Lakini sasa FC Gor walikuwa juu. So Kakamega ilikuwa juu. Ball maplayer wote 80% wale wachana na sasa hivi. Kabla kwa kina Ken hizo wengine watu wote wamesomea Kakamega. Ask them, hata watakwambia wote 80%. National team kitambo kwa Rula kina Vincent wamesomea huko. Wachache tu ndo walisomea Fafa Jerry kama Musa Otieno, unaelewa? Hao ndo walisomea huko, but wengi wao wamesomea St. Anthony, Mumias. Hata late brothangu Steve alisomea Mumias. So unaona sisi wote waine, hata Kevin late alikuja Kakamega. So the same way vile mimi niliingia, Kevin pia nilimintroduce same, nikaambia Makoa, even I have a smaller brother. Mwenye pia ni mbaya. Like akua tu ni trend. Kevin pia katumiwa barua. Akiwa 7, I think ya likuwa 8. Katumiwa barua Kakamega. Hati ya kakuja tizi, alafu najua likuwa mshona. Yeah, potential. Akakua pia tu ya katumiwa barua, akakuja trials nini ya kaso. Tukakua wote. Kena kamaliza, nikabaki mimi na Andrew na Kevin. So tukua mabarua tatu. Andrew akamaliza, tukabaki mimi na Kevin. So mimi ndo siku malizanga huko. So ile incident ile happen, unajua Kakamega walikuwa nenda nationals every time, ndo tunapatana na hizi machuo za Nairobi Eastern. So tumeenda mwaka kama 2-3. Sasa ilifika time sisi ndio tumebaki atukuendanga. So ilikuwa tuko second time ama first time. Sasa si atukuenda. Tulitolewanga, mimi nakwambia tulilia. After hapo sasa mzee ilikuwa ni maudijo wote wametukasirikia. Wewe bu imagine, saya hata mask, English hata mzee uko unapita, lakini ODJ hataki kujua. Wewe sabu wewe ni ball. Hiyo siku tu tulitolewa ball hivi. Mzee, kaa upiti. Bahati. Sasa hiyo siku ball hakuna. Ni masomo. Hebu imagine mzee, hiyo math masomo, physics. Sasa hapo ODJ wanakuja daro, kwanza kitu ya kwanza anaangalia huko nyuma. Nyinyi ndio mmetutoa. Mutaoleza. Wewe kama ukuji daro, suspension. Nikakaa kama 2 weeks after, si kufungwa 1 month. Nikaona iwezi. Nikahepa. Nilichukonga tu bag na nikahepa. Ukaenda? Nairobi. Ulitoka na tu shule? Umewacha batresi? Nacha ni brangu mdogo. Na nikahepa tu. Sasa ndo nikajoin Kamkunji. Worst thing, wiki kama 2 months, bro wangu yakafukuzwa, Kevin. Akaambiwa, if you don't come back with Dennis, ataenda. Enda. Ebu niambie. Na akakam. Alikuja, mia niambia Desa tunatakikana. Ambia maa huko misi rudi. Ayo, lao mao, dijote vile mzee, ningori ball tumetolewa. Hasa, ata awezi lalo. Unaona vile si mafutubola, at least kiasi ulikona lalanga dome, saa zingine. Alisi wendi chuo, unelewa once unaenda ukirudila. Hiyo time tulikuwa na tukotu ni privilege ni yetu, sababu sisi ni watu wa ball. Ile time zetu tulitolewa, hata hiyo domo lali. Wa? Huko viboko, kwanza footballers, kwanza sawa ni wanajua ni domo gani nyinyi muko. Watu liko mejamu, bae. Umaplea mejamu, watu wa maudijua mejamu, tumetolewa sababu sisi ndiyo powerhouse football. Msingu wameenda, sijui ni team gani liendanga. Sasa unajua ni... Sijui... Kaingosa maho, yani ni blood, sasa imekuwa hiyo chua haikaliki, we niambie. Mafutbola atukaliki, ukikosa kuja daro ni ngori. Makawa udijo wetu wa sports ni physic, akusaidisa hiyo. Sasa unajua hata siya tatukua, watu ni wanafukuzi wa school fees, sisi atufukuzi. Wow! Atufukuzi, si tuko tu. I just wanna give a big shout out to everybody who's already tuned in. Unaweza piga kamaji hapa. Maze, this story is about to just get lit. Lisa, please get me that other phone, tafadhali. Tafadhali, Lisa, then picha, you check something, I'll send you. I appreciate Stephen Wanjohi. Anasema, tuende kazi. Madam Silas anasema, wah, hii ni moto sana. Daddy Tosha anasema, finally, Olech is telling his story and I'm getting to know it. Selim Siba anasema, jalas.
Wacha mchezo, wacha story itembee. Vincent Okumu anasema niko ndani, let's have a good time. I'm appreciating and everything. Dennis is my childhood hero, still my hero today and forever will always be my hero. Wow. Kila mtu mwenye ana watch saizi, I appreciate you. We are over. Jeremiah anasema I am in Brooklyn. Brooks anasema tuko ndani. Osido Shem anasema getting you live all the way from Kisumu. I want to appreciate Brighton Angila anasema donjoka. Brian Munene anasema ndani locked in. Munene anasema this is my legend any day. Ali Tech anasema legend anytime. This is a story that thank God it is being told today. Charles Joma anasema kali sana Jalas, let's have a good time. Muhira anasema sasa after huyu jua kali aingia tuambie story yake. Kanaivo Kenya anasema Oliech to the world, anaitwaga Kenya one. Brian Munene anasema ndani ndani ndani. Have you got the other phone please? Oji, please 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 immediately tuendelee. Chief Ali anasema hey, getting you loud and clear, thank you so much. Extend the show today, Jalas history ya Deroni Kali. Quiz me up, anasema hivo. Tyrone Swear, anasema, wow, show ni moto sana. Nasioni watu wangu ni Kakamega High School. Watu wa Kakamega High School wako wapi? Watu wa Kakamega High School wako wapi? Kamkunji kiasi. Ehe. Chris Tok, anasema, this is my idol. Tendo Mwendo, anasema, my legend, anytime, any day. And tunaendelea as I wait for more update from everyone from that other side. Dieno sasa umeingia Kamkunji. Wako finals ama wako finals sasa? Kamkunji tuliqualify, tukaenda kucheza Kisumu Boys. Tuli ni qualify. So the other thing nikimalizia about Kakamega, I think mimi ndo niliharibu hiyo chuo. Uliharibu chule with football. After me leaving, ilienda mbaya. It took 4 years kabla wa recover. Wenye ulitoka na nakuambia wae. Nilitoka na watu wa Nairobi kama watu 9. Yep. I know. Hata ni wanajua. After you've left, nilihepa watu wa Nairobi wakaona hata hawezika. Watu wa 9 wengine wakatoka. Desa amehepa sasa sisi tunafanya. Ray akahepa tukaenda naye Kamkunji pia. Alikuja after mimi. Bro yangu pia Kevin akafukuzwa Kamkunji. Sasa tukatoka Kamega tukaenda Kamkunji kama squad mzima. Squad mzima. Hata Otto Kamkunji. Otto Max. Otto. Kenya One. Kulikuwa na player mwingine alikuwa anaitwa Otto pia alihepa. So mimi ndo niliharibu Kakamega. Yeah, and I'm sorry but me I didn't know how watu watanifuata. Mimi unajua mimi nilimake ni choice yangu. Si mimi nilikuja leo. Hao wengine Miss Jivilen walikuja. So I'm sorry but baadaye naambiwa hey, this napigiwa simu na player mwingine kwa Saudi Arabia anaitwa Weekly for Baga. Naambia this. Otto amehepa, nani amehepa, nani amehepa. Naambia kwa nini si wewe umetoka. Anaambia hiyo ami. Sasa pole niliharibu but wali recover after hapo ndo akaanza kuwa poa. So mimi ndo niliharibu. So lakini sasa iko poa na wako strong. So ndo tukamito Rero sasa. Kamkunji. Tukakaa na tulikuwa na wanyama ama McDonald. I think Andrew pia alihepa. Andrew pia alimalizia ni Kamkunji. Bro. Hata Andrew alihepa. Akamalizia ni Kamkunji. So sisi like mafutbola kama sabu wa Kakamega tulimalizia ni Kamkunji. So Kamkunji yo siku tukapata Orero. Orero pia alikuwa na penda ball. Akatwelcome vizuri. Tukajoin watu wa Nairobi, watu wa Islando. Tuka qualify ni tukafunga hizi mafafa Jericho Lenana hizi start unajua au kwa nini wanajua bora ni mababi tunafunga 7 10 12 sasa tunashinda kwa nini baki sasa hizi pass for me there boy kwa nini ni basketball alafu hawana rivals unajua Kakamega msingani hawana rivals sasa inakuwa tu ndio sasa ndio tuka qualify ndio tukaenda Kisumu Boys. Tukatolewa finally na St. Anthony. Wow, Kitale. St. Anthony walikuwa baya. Tukatolewa na St. Anthony. But ni Kamkunja ikuwe na ni pressure. Ni walimu wako wanajali about ball. Sasa vile
tu tulitolewa bado life nini lele. We tu somo ngoje next year. Lakini Kakamega vile tulifungwa hivi. Iyo dom hata iyo dom kwanza dom yenyu inafungwa. Unajua kitambo kwetu wazi. Sababu unajua mafutbola tatu wamelala huko. Sasa hii mzee mbake ilikuwa inafungwa. Odijua na anaenda huko chini angalia kama mafutbola ni wamelala. Mumefungwa. So kamkunji tukashindwa next year tukana hiyo mwingine nikamaliza form 4. Ndio nikaenda hiyo Egypt under 20 after hapo my journey tukataa ikaanza. Wow. Hapo ndio ukapigiwa simu uingie Qatar. Nikapigiwa simu na coach anaitwa Chipo akaniambia kuna Mwarabu mwingine hapa anakuita. Naambia Mwarabu, Mwarabu kutoka. Hebu ngoja. Ulikuwa high school, ulikuwa ushachezea timu yote hapa Kenya? Gor Mahia FC. Madare. Ah, ulikuwa Madare. Madare lakini nilikuwa naingia in the last 15 minutes because I was still young. Nilikuwa bado 17 years. 17. Nikiwa Madare, nikiwa form 4. So Madare tulikuwa na kina Osman Ngaiwa, Titus Mlama, Alfred Chege. So bado mimi Kingi ndiye alikuwa coach. Nilikuwa nacheza na Kimanzi akakuja akakuwa coach wangu wa Rambe Stars. So mimi nilikuwa naingia in the last 15 minutes ni but nikiingia ilikuwa ngori. Kaka! Ah nikiingia ni wanajua alikuwa anashangaa kwani mtu. Neta mpige chuma. Huyu mtu mbona yeye kainje lakini sasa naambua hezi huyu bado yuko shule. Hawa kina Asman Gaiwa ndo wako Madare, Pola Mbembo, unajua hiyo enzi wako Madare. Mimi ni mdogo, I think nilikuwa na 15,000 when I was in form 4. Uko form 4 unapigwa 15,000? Na 15,000, lakini sio 15,000 trip ile nikitoka chuo naenda tizi, so inaenda hapo kikatwa. So sasa hii Madhe nami kubali upige tu ball buda nini? Madhe hata ajali na ball. We cheza usipocheza, we maliza shule. We cheza usipocheza ya ajali. Anajali ni yeye si wa ball ama netball. Yeye anauza fish. Anauza fish. Yeye anauza fish. Budhe tu ndalikuwa napendanga nini Gor. Lakini hataki kusema niende Gor. Anaogopa sababu anajua Gor. Ah, ni amauliga. Lakini of course passion yake ni Gor. Lakini ataki ni mtoto wake. Ataki ni mtoto wake. Kogalo. Gloria. Kogalo Gor timbe duto yo. Ah, uliwahi chezea Gor before inajua hii ya mwisho. Timu yako ya mwisho kucheza ilikuwa Gor. Yeah, before nilichezea Gor. Game moja peke yake. Gor walikuwa na kona tona nyingine. Tulikuwa Thika Mediska. So mimi niko Kamkunji. Najua Orero washaambia eh kuna boy mwingine hapa chuo ni mdeadly. Stima. Eh ni mdeadly lakini ana team. Eh ni mchukueni. Sasa si ndio ikakuwa nitaona. Ah si ndio nikaenda Gor huko nao Thika. Eh Gor watu wanafika Thika Gor kumbe Thika ni wameingia mbele yetu kwa gate. Gate imefungwa. Sasa ma player wanaruka fence mpaka mimi nashangaa. Wait. Eh nini tena? Ni fan moja amekuja yashatutoa. Nini kwa basi? Wewe amuingi gate. Eh mafan wetu ni wame block gate. Nashangaa wait, sisi ni God. Si mtu acheni ni tuingie gate. No wame block gate. Mafan wenyu wame block. Wame block gate. Turuke fence. Mpaka mimi wait. Nashangaa wait. Eh mse moja ya kiumia, watu wa saba tu ni wanenda game. Tena hii ndio gani? Eh mimi na teta nasema hapana jamaa hatuwezi ruka fence. Since when my player eh ruka fence ndio gate. Mafano wa Gor wame block gate atuingii cause one Thika wameingia mbele ya Gor. Ilikuwa inafaa Gor waingie mbele kwa hiyo gate. Sasa mafans wamejaa. Sasa vile Thika waliingia mbele na Thika ni wanajua Gor lazima waingie. Sasa walitutangulia. Sasa natu wameambiwa Gor wakiingia hiyo game Gor watashinda. So hao walitutangulia na basi hata si Thika. Walitutangulia I don't know how. Eh mafano wa Gor wajua ni mapema. Hey, wakaangalia Thika wameingia wali block. Akama basi nyita futeni venye mtaingia. Walai na hiyo kierere yangu. Niliruka fence. Niliruka fence. Hauna option. TM ametuambia Oliet ruka. Tukaruka fence. Watu wana warm hapo. Eh Thika amesema ah player si wa Gor. So unajua ilikuwa ni cup. Ame player si wa Gor. Ah Thika amesema acheni acheze yeye ni nani? Ah
nani sawa. Misi niko tu gor hapo. Eh, tushawafunga tatu. Walistopisha game. Ati mi si wa gor. Nao ndo walikubali mi nicheze. Si waliona ni watatushinda. Ulipiga bao kama mbili. Nilifunga mbili, of course mbili. Hawakujua mi ni nani. Eh, walisimamisha game ni protest ati game. So hiyo tu ndo nichezeanga gor once. Sijai chezea gor tena. Until ukarudi baadaye. Until after 15 years ndo nikarudi ndo nikachezea gor. But ni dream yangu ilikuwa ni kuchezea club ya Kenya for long. Sababu mimi najua I didn't play Kenya for long. Madare nilicheza just for 6 months. Na 6 months ilikuwa ni game za 15 minutes to 20 minutes. I was still young. Wow. Na ndio sasa ukajipata Qatar. So ndo nikajipata Uarabuni. Ndege ndio huyo mara ya kwanza. Hey, sasa hata shida sata sio Uarabuni. Sasa hata hiyo golf unaambiwa Qatar uji mali iko kwa map. Sasa hata ndio hiyo time ilikuwa Madare. So hata ndo Mundro ndio ananitolea map. Ananiambia Bob Mundro. Ananiambia Qatar ndio nashangaa sasa hata huko ndio wapi? Golf sasa ndio wapi? Ah sawa tu. Eh sika kwa sawa Eusen Swale Maremu alikuwa ni Federation, yeye ndiye alipanga hiyo deal. Hiyo deal. Panguza sweat, wapi nini, wapi manini? Nini nakuwa hot, show. Show ni moto, unajua wasa wajawai sikia history this. Watu wajawai sikia story. Guys, I want to talk to you and tell you about something amazing that is happening uko mbele, uko America. This guy's, there's one Kenyan who is doing an amazing job. He's called Bob Mwiti. Bob Mwiti is this Kenyan who traveled to the U.S. He traveled to the U.S. as an IT expert. He has an IT company. But then he has started a program called the Airlift, Kenya Airlift. And what he does, he makes sure that he sends and calls in and gives scholarships and organizes training and schools and campuses for young Kenyans who are good in IT or want to pursue IT. Please watch this video that Picha Clear is about to play. Are we good, Picha? Have See you this. Heard of the Kenya Airlift Program, an initiative that supports Kenyan students to undertake IT-related master's programs in the U.S.? To qualify, one must have a minimum of a B plane in KCSE plus a second class division in any undergraduate major. Apply. For details, visit www.kenyaairliftprogram.com or give us a call on +1813 573 5619. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Have you heard? Yes, that Kenya is what Bob Mwiti is doing back in the US. And he's making sure that you get your chance to go. It's called the Kenya Airlift Program. Check them out and call them now. And make sure that you apply. You never know if you're the next students that Bob Mwiti will call into the U.S. As we speak, more than 100 students have been called into this program. It's called the Kenya Airlift Program. And it's only for Kenyan students who are good in IT. Check them out, follow Bob Mwiti, subscribe to his channel on YouTube and see what the Kenya Airlift program has to offer for you. I'll be telling you more about Kenya Airlift definitely in subsequent shows, but I need you to apply it right now. Mapi metolewa. Mapi metolewa ya katata miss juu golf huko ndio wapi. Sasa Bob anatuambia Dennis hapa ndio golf. Hussein Swale Maremu ndio alikuwa Secretary General ni KFF. So of course anajua ni Warabu anado. So of course amewakwak now. Sasa ikakuwa yeye ndiye ana work ni kama agent. But initially in FIFA rules wezi work ni kama agent na unawakwa ni federation. Lakini of course yeye alikuwa na work ni behind yangu. Sababu yeye ndiye alikuwa kuna do ya kubai si ni ya kupigia au Warabu hiyo time simu. Sasa hiyo sasa hatuna sisi. Alafu hata huyo mdosi anaitwa Binamam. Alisimama alikuwa anasimama FIFA. Last time sijua kama mblock akona do akona club ya Katai na jita Ryan. Sasa ndio alikuja hapa tukapatana nao Norfolk Hotel, mimi na Chigi na huyo coach Chipo. Sasa ndio akaniambia, are you the boy uliko mevaa jazi number 20 need? Nikamwambia yeah, I have a club in Qatar, I want to take you. Nasema okay, sasa twende. Ah, mara miss jini wapi? Sasa akaniambia no problem, but we'll communicate. I think alikuwa anafanya tour. Sasa akaacha namba yake kwa Usenswale, Usena akatuambia Dennis Chigi,
and then yom uchalimi nitaongea naye tuone vile des atenda nini kata but des bado ako huku ball ako chuo. Sasa hapo tukakaa kama 3 months 4 months. Huyo chali wajua alitutumianga how much? Alitumianga I think $10,000 ama $5,000 hivyo tu. Pesa ngapi? Around $5,000 ama $10,000 hizo enzi kitambo. So Hussein tu aliniambia Dese bu ambia uchali unajua vile uko hapa pia una need do masa nini job fish. Ah si tukampigia tu simu mimi na Hussein Swadi akatutumianga do tuende Western Union mimi na Chigi na Ken tukaenda atao. Hussein tukaenda bank tuka withdraw do. Mimi na Chigi tukapewa around tulikuwa around ngiri so ine mimi nikaeka kwa mfuko so Chigi so Ken so na tukaenda home. Tukafika home na dog kwa masa unajua sisi ni watu wa church. So hiyo dog yote tukaenda home tukaambia masa eh hey, in fact ile dog imetoka tuko kwa hao. Masa si akafu akaacha mtu kwa job akakuja home. Hiyo dog tukakelea juu ya meza masa akaiombea dog. Masa akachukua dog zingine akalipa fish na hizo matai madeni akalipa fish tu tukabai mpaka TV kubwa hiyo time. Tulikuwa na ndogo it's life. Tukabai kubwa kidogo mimi nikapewa zangu kwa mfuko napewa hata 10,000 15,000 uko tu sawa uko sawa sio ni mdogo Kenya anapewa mingi Chiga anapewa mingi life goes on hizo zingine masa akachukua ojoe ndio masa so akadipadipa deni na deni na sasa so ndio baadaye Hussein akaniambia this ebu smile kaambia Hussein ni smile nini wewe smile cheka anambia Hussein sio niambie visa yako imetumwa. Ya kwenda wapi kata? Eh nikasmile. Eh hey, natoka Kenya. Tulikaa kama 1 year kabla ya deal ingie. So niyo mtu apatikani. Unajua tu hao mashek. Unajua ni shek huko. So unajua apatikani wana travel na bado niko Madare. So ndio unajua ni passport yangu of course alichukua sana akamtumia kwa email. Sasa alikuwa anani communicate na msemgana aitwa nini balala huko so yeye ndo alikuwa ni mdosi nini ni mdogo wa huyo mdosi ndo alikuwa anani communicate na Hussein vile mimi nitakuja. Haya huyo mimi na Hussein kwa ndege ndo ilikuwa mara yako ya kwanza? Mara yangu ya kwanza si ya kwanza ni kupanda ndege. Nilipanda ndege nikiwa na Madare nikiwa na 11 years old tukienda Norway Cup na Bob. Bob from Norway Norway Cup eh, but after long sand ndo nikakuja nikapanda nikiwa 18 19 years. Eh, mimi nakwambia nilifika hivi kwa airport. Ushaona joto inakupiga mpaka unataka urudi. Nilirudi kwa ndege ndani. Sijawahi humidity huko Ningori. Sijaiona joto maisha yangu. So unajua saa ujui hakuna mtu alikwambia. Ile joto I don't know kama ushai travel huko. Ni wale watu ni wame travel wanajua. Kwa hiyo ndege tu kitoka tu hivi ile humidity inapigaga hivi. Biga inakupiga unarudi. Hata uwezi shuka. Unarudi kwanza useme hey. Chama kweni mimi niko. Unajua watu usema ati Mombasa kuna joto. Wewe unasema nini? Huko ako plus 56 inapanda. Nairobi 23 hapo huko ni 40 something. Humidity inakupiga. Hey, ikakuwa sasa ushafika, uwezi fanya kitu ndege iwezi tani kurudisha. Wewe ushafika, isi anambia this tumefika. Anambia sija hapana. Eh, acha kwanza nitoe hizi jacket. Hey, sasa shida vest short ziko huko chini. Nini kwa luggage, uwezi vaa. Hey, mzee ikabidi tu nitoke. Lakini mzee within 2 seconds nimesweat. Sasa ningo yangu tu mzee ni jasho tu napanguza, jasho. Mbio kwa gari. Mbio kwanza mahali pa kucheck in kwanza mahali watu out of after hapo unaenda mahali kwa hiyo ni shed mahali watu wanapigwa passport. Nilitoka mbio mpaka hapo kwanza hiyo joto isinipige. Eh kwenda hapo fan sasa ndo inaanza. Sasa nawasikia kweli fan imeanza. Hapo tukatoka na Hussein jani yangu ikaanza. So tukaenda mimi na hoteli Hussein tulikaa naye siku kama 3 mimi kwa hoteli. Sababu hiyo sheka patikani. Unajua sana lazima sheka patikane ndio akwambie ni club gani. Huyo ni mdogo wake ndio akatupata hotel akatuambia twende after siku mbili Dennis ana find it easy Ryan. Haya. Mimi huyo Ryan nimeenda Ryan. Hiyo time mapro ni watatu. So unajua mimi ndio nilikuwa wa 4. So nilika train kama siku kama 4 ama wiki. Ninawafunga lakini sasa unajua mimi siwezi cheza. Hizo enzi kulikuwa na mapro watatu na mapro watatu ndio wametoka Europe. Kuna Anderson, yani mapula wa bigi. So ikakuwa saa siwezi cheza Ryan.
Sasa ma pro ni wabigi wana majina kubwa wametoka Europa, mimi nimetoka Kenya. Unaona sasa hiyo uwezi. So tukarudi hoteli mimi na SG tukakaa tukaambia baby na man hiyo club amesema hizo. Akaniambia don't worry kaa kwa hoteli wiki nyingine mbili tuwantafutie club. Sasa ndo nikapatiwa Alarabi. Alarabi sasa. Alarabi sasa hiyo ni club yangu main. Alarabi nilitrainingi 3 months bila game. Na ni kucheza. Una train tu. It was a hell of journey. 3 months bila game. Sabu ma pro ni watatu pia huko. Ma pro moja alikuwa ni Taribo West. Kulikuwa na FN Bag ule alikuwa Bayern Munich na kulikuwa na Taribo West na Anderson. Walikuwa na ma pro watatu. Ni wewe niambie hizi Taribo West ndio alikuwa namjua. Sasa mapro ni watatu. Yaani hizo maziku wewe tayari unajua Taribo West. Nilimjua nikiwa mdogo ile ameshuka hizo Madrid mbili zile. Sasa mapro ni watatu kwa every club ya Qatar until mpaka saa hiyo ndo iko. Saa hii ni wana mapro watatu wa kutoka hao wengine ni wa Bahrain Golf but wa Qatar ni wengi. Sasa si mimi na train tu nao 1 month wanafungwa 6 4 room mimi na train narudi wanafungwa tu mimi niko tu. Sasa wanashangaa mimi nitawasaidiaje. Sawa tu. Mimi na train wanafungwa game narudi home. Wanafungwa narudi home. Sasa si one day ndio akaniambia niaje. Sasa wewe unafaa ucheze fullback. Nikamwambia fullback. Nini mnamcheza? Mimi ni striker. Nikamwambia mimi ni striker. Nikamwambia no. But today tennis you'll play fullback. Kambia okay, no problem, I can try. But not junior team, first team. Unajua nataka niende junior. Naambia mimi siwezi cheza junior, first team. Akaniambia no problem, but today you have a new name. Ambia no, but I'm Dennis. No, today you are Ferhan Mesad. Ati? You are Ferhan Mesad. Nilipewa jina ya nini Kiarabu? Sanitize baba. Jani mimi akambia. So hiyo siku yako ya kwanza unaingia game. Wanakwambia wewe si deno tena. Usiku sasa mzee nimeitwa na mashek. Nini kwa room? Nimeambiwa sasa kesho wewe kesho unacheza. Ambe I've been training for 3 months with you. I've never even played. So I'm ready. Ambia but you know no, you have a new name. Ambia which name? You have a Qatari passport. Ambia no problem, but I'll pay as long as nicheze. Me I don't care Qatari passport. Mimi najua nimeitwa Deni. Sasa hiyo nyingine ni yenyu. Me as long as ninge kiwanja mimi nicheze, mio Katari vile mumeipata, I don't care, hiyo ni yenyu. Me as long as nicheze. Hiyo siku lala na kuambia. Buti nilihosha rangi nini. Umengoja kucheza 3 months. Mimi nakwambia jua nilitorokanga kwa airport mara mbili hiyo country. Nilikuwa na hepa twice. Nimefrustratedwa. Mimi ku train enda home. So, wanafungwa ine na nezo saidi lakini wajui. Lakini sio najua noma ni si fault yao mapro ni watatu. Na wako na majina. Sasa mimi nimetoka Kenya na hata sijulikani. So unajua kuna vile tu watatoa pro moja mbili. Watatoa Taribo West tu. Ati wewe uingie. Mimi nimebeba mpaka bag naenda airport. Natoroka, nimechoka, naambia Hussein ako Kenya, mimi na Hussein mimi hapa hii siwezi au machali. Wana nini frustrate. Na nimepewa hau kubwa ni 3 bedroom weka. Lakini hoteli ingine nilikuwa naenda usiku mchana na kula mimi narudi home. Hiyo siku sana nimeambiwa kesho unacheza. Siku lala nakwambia. Viatu nilizi make sure rangi zipo. Marangi manini. Kesho ni ngori. Hapo sasa guest striker mzee niko na nani? Gabriel Batistuta. Alikuwa na sisi Oxia. Nini? Ya Arabi. So ilikuwa ni Taribo West. Gabriel Batistuta na Effenberg. Ama pro tatu. Niwe niambie hizo jina. Sasa mimi ndio nani nikuje nitoe mmoja wao. Na hiyo club walikuwa wana mastrekan wawili wa national team. Wa leader alikuwa ni Mwarabu, mmoja ni Saidna alikuwa ni Mauritania lakini amechange passport yenu akata. Sasa already hapo kuna ma striker wawili wa national team na kuna Taribo West. Na kuna Gabriel Batistuta, Fiorentina mzee Argentina. Sasa mimi nitaingelelea hapo kwa list. Ndio wanapigwa matisa nani? Tisa ine mimi na unajua sasa mimi nilikuwa nachukuliwa na basi naenda stadium mimi nakaa huko juu naona tu game. Tunafungwa. Sasa hiyo unalipodo ngapi hizi months? Silipwi, sisi niko tu.
Lakini sasa wewe kusosi kwa hoteli kwa ni kusosi lakini lakini nikitaka hiyo dodo kiasi kiasi naenda kwa kashia huko juu ananipa mapeti cash na sasa lakini mzee utakatwa baadaye. Unachinjwa baadaye. Ukachinja wewe chukua tu. Sasa mimi nilikuwa ninachukua lakini hizo dome mimi nachukua najua nafanya nini? Na buy shopping, manguo. Sasa najua mimi bag yangu ikija mimi na hepa naenda Kenya. Ah, mimi bag yangu ikija na hepa narudi Kenya. Mimi bag isha jaa mbili mzee. Na hepa naenda Kenya. Niko nini kwa nishabai mpaka tiko. Naenda hivi. Kenyan passport Dennis, okay. Wananiambia where's your exit permit? Nashangaa, your exit permit ndio nini? Mnaniambia no, you need the exit permit. Naambia what exit? My passport, I'm going back home. Naambia no, you need an exit permit. Naambia exit permit ni nini? Naambia come I show you this one. Naambia mimi hiyo sina wewe. Passport yangu ndio hii. I'm going back to my country. Anaambia no, you have to go to your employer. Akupe barua. Ayayaya. Nani mehepa? Nimehepa sasa club. Sasa wait, nitarudiaje huko? Tena niwaambie ati nahepa. Sasa mashanga hii country. Nini ni mbaya na hawa watu? Mimi ni Mkenya, niwacheni niende home. Mimi nimechoka 3 months na my train. Ah, nimechoka. Niwacheni niende home. Take off the next day sasa. Sasa si nikarudi nikachukua cab nikarudi home nikaacha bag hapo. Sasa siwezi enda niwaambie nataka kwenda home. Na pressure home. Family ndo hakuna tuko alafu mimi ndo nimetoka mtaa hiyo pressure ni rudi home tena nitaanze wapi? So unajua usiku nalia unalia unakaa unaona nibaki niende kesho inafika siku mbili unaona tena wacha niende yani unaona hapana wacha nirudi yani hiyo mtaa umetoka poverty wasee uko na family watu 9 ni wanakutegemea. Pia mzee inakuuma mzee nili survive huko mzee nililia nilikuwa ninalia for long yani mzee unalia unajua ball lakini hao watu wanaona yani wanakutumbia huko tu yani hiyo siku sasa nikaambua you are Farhan Mesad utacheza kesho yake sasa mzee game basi imenichukulia hiyo basi ule ni mwindi wangu ni kutoka Philippines yende uni beba na basi kubwa Rosa mimi alone. Akakuja, asubuhi kwangu, ana smile na nashangaa na smile kwa nini? Kumbe ashaambiwa mimi nacheza. Of course alikuwa anajua ninajua ball sababu nimekaa naye 3 months akinibeba tizi, akinipeleka home, akinipeleka club game. Of course ananijua, tuko tight naye. Akaniambia today I see you have a nice face. You are smiling. Kumbe I'm smiling, I'm playing. Akaniambia no problem. I will watch you. I will be up. Akaniambia don't worry. You will see. Today akaniambia inshallah. Unajua hawa hataki kusema ati okay, utawina. Anasema tu okay, no problem. Inshallah. Sasa hawajui kama inshallah sasa mimi nashangaa. Wewe unasemanga inshallah sawa. So sema yes. Itakuwa poor game. Yeye hataki aseme ati yes ama no. Inshallah. Sasa wait you don't say inshallah. Say good, it will be good. Hiyo siku watu hapo kabla watu wana meet asubuhi kwa hoteli. Sasa hiyo mzee basi kubwa inachukua. Mimi nimezoea Rosa. Hiyo siku tuko kwa club basi kubwa imetuchukua. Tataribowes wamekuja tuko kwa gari ma player. Basi kubwa nini nimepoa mpaka hizo track za team. Nasikia fit sasa hiyo. Nasikia fit. Vile mimi waona mzee ma track wameingia nazo kwa changing room. Mimi niko huko tu juu naangalia tu. Sasa leo ndio hii. Umepiga track, umepiga kila kitu. Nimeitwa Dennis, come. Which size are you? Naambia I'm M or small, no problem. Try this one, have a too big, small, yeah, good for you. try track, na try. Sport shoes you have? Naambia yes, but this no good. Ala tata, yeah. Na leo ingine. Hata Carlo ten. Chukua viatu. Tarde kiatu. Size yangu na ingia good. Take 2. This one put in your house. Coach will tell you which one you change. And no problem. Good. Kwa basi hapo hoteli. Hoteli watu wanakula. Sasa mzee niko nervous mzee sasa game itakuwaje jo. Game yangu ya kwanza. Tari boys niko nao.
Eh, so unajua of course ni naongea English. Sasa of course ni wanataka mimi naongea na Effenberg tataribuesa buno anaongea English. Wengine ni Kiarabu. So sasa kukula tataribuesa enter. Dennis, come, sit with us, eat. Ah, tunakaa na hao tunapiga story kukula. Eh. Game imefika sasa mzee jioni. Eh. Au mastaker wakataa mzee ni wamewekwa bench. Niko na mimi na Gabriel Batistuta hapo mbele. Sasa kimeumana. Ref amekuja sasa kwa nini name change ndo majina zinaitwa. Ferhan Mesad inaitwa hapa Miss June. Ferhan Mesad. Mimi nangoja nisikie Dennis aliyechukuta. Mtu ananifanya. Dennis, it's you. Ferhan. Hey, anaitwa tena Ferhan Mesad. Si Dennis, it's me. Kai. Sasa Sanitize. Napigiwa six. Sasa ndio mimi Farhan Mesad. Sasa hata mimi nashangaa hiyo jina. Nitaishika kweli? I hope watu hata nite jina nini kwa kiwanja cause hiyo jina iko refu sana. Mimi niteni tu Elliot ama Dennis. Eh, Farhan Mesad jersey number 20 good. Tika. Kama mama vitu. Eh, Gabriel ni Batistuta akanita, Dennis, come. You know, you only have two jobs. Which one? You just go, fall in the box. Penalty, leave for me. Instruction ilikuwa niyo. Hakukuwa na instruction ya niambia Dennis. Sabu wanajua, ameniona nikitre nao. 3 months. Na wafunga, na wakimbiza. Na ila saa, ajui. Of course, ajua mi siwezi cheza mapro ni watatu. Lakini of course, imetre nao for 3 months. Uko so anajua huu chale ni mdeli lakini vile hajaipata tu chance. Sasa kaniambia Dennis come you today unajua pia hata juu English ana you today only do one thing fall what go you have speed go just fall don't be struggled no you Africa you have power no just dive no nita dive aje nitapata red card yellow card. Sasa okay sasa nasema naambia okay but of course mnajua vile nita dive strategies. Hey, mzee shona mzee nimetolewa nini kwa cage leo nimetolewa nilikuwa angry hiyo month zote wameniweka naambia niliwakimbiza Gabriel hiyo tumefungwa game kama 7 hiyo ndio siku walishinda sababu yangu nilikimbiza free kick Batistuta pena 2 Rabu ni walezi nyuma nili wakimbiza. Eh, hiyo siku. Eh, sheka nakuja nini kwa room. Wana furahi. Hata na shaka nini. Nimekuwa hapa for 3 months. Mkana ujiwa nini. For 3 months. Mina. Yani niko tu, natoa tu viatu zangu, shin gati, nimechoka. Makasirika nao nasema. Sawa muna furahi tu game moja. Kuna mchezo nyinyi. Na nimekaa hapa 3 months na nyinyi mtukumbafungu hapa. Eh, game moja tu hapa mumeshinda ni wanafurahi. Eh, wanafurahi hapo dadi. Eh, mimi naangalia tu nasema sawa. Jani ndio imeanza. Kesho yake sasa mzee. Eh, tizi. Eh, warabu kama waine. Eh, na magari wanakuja. Eh, wanafurahi, wana celebrate na shangani nini. Eh, ati wanani celebrate. Wameshinda for long. Sasa mimi naangalia nasema nini. Si ni game tu moja. Eh. Jani yangu sasa ya Larabi kaanza hapo. Sasa ikakuwa au ma striker naweka nje. Sasa ni mimi na Gabriel Batistuta mbele. Ninakwambia sasa tulianza kushinda. Kushinda. Wanashangaa huyu player ametoka wapi? Mbio mbasa hiyo niko na nini dreadlocks nimevaa jazz niko navaa 23 ama 18 niko na hiyo nini poster tumevaa nini ya red nguo Doa sponsor Doa bank sasa hiyo mzee na wakimbiza niko 18 damu imechangamuka 19 20 years hapo mbio ile natoka tukashinda 1 year kaisha second year bado huyo mimi tukashinda sasa mzee nilikuwa niko na dancing side walikuwa wanafurahia tu waliambia Dennis if you score today Make new dance. Eh alikuwa ni wanafurahi. Eh sasa mimi sasa hiyo club sasa nikakuwa sasa mzee special treatment. Mpaka hiyo nyumba madini nilikuwa nikachenjiwa. Nikapewa hawa wengine.
nikapelekwa mpaka driving school. Sasa sasa ndo niki huko na gari yako ni driving school yangu nilijulia huko Qatar, international driving. Nilikuwa na asubuhi saa 4 tuko kwa yard, watu wengi wa Arabu, wazungu, driving school. So na drive instruction ukapewa gari yako. Nikafanya test ya driving, nikapewa ile card ya driving, nikapelekwa nikapewa Toyota kadogo kwa kosa ninajidrive. Ni driving ni siku jiojulia hapa huko. So ikakuwa sasa mimi am professional driver, sasa ninajipeleka club, ninajirudisha hivyo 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 hivyo. Nao sasa nikakuwa sasa mzee mimi huko, sasa mimi ndo pila. Sasa mali sasa ilikuwa wasi, mali sasa mzee waliona hawa Arabi ni wana fake. Huyu player wenyu huyu Farhan Mesad anafaa kuchezea national team ya Qatar. Hapo ndo sasa kiliumana. Sasa hapo ndo nikaitwa kwa ofisi yao. Mimi nachukuliwa asubuhi. Anambia, where are we going? Training is not today. Anambia, no, today Dennis, no training. We go see the big man. Asanga big man ni nani? Today going to Federation, Qatar Federation, hata msiji kwa hapo. Cornish tao. Kwa gari mimi huyo. Ma building the refu, naziangalia weather iko poa, unajua kwa iko beach. Unajua mimi si jaifika huko. Nilikuwa tu ni tizi home. Si weather huko inaweza, unajua beach humidity. Sasa nikapelekwa kwa ofisi hapo, sijui 430 floor huko juu. Nika hapo ofisi sasa mimi nangoja. Nashangaa watu ni nini hao ni wameniita. Kumbe ngori imechacha. National team yao haifanyi vizuri. Lakini wamesikia kuna player moja anaitwa Farhan Mesad, top scorer. Huyo ni nani? Kwa nini acheze national team yetu? Kwa nikasamoniwa kuja. Sasa wewe ucheze national team yetu. Naambia no, mimi am Kenya. Naambia no, but you are Farhan Mesad. Naambia but that's not my name. Hata luckily sijaiona nini yangu passport. Hiyo ilikuwa imeandikwa Farhan Mesad, sijawaiona. So nikaambiwa you have to play for a national team na uchange citizenship yetu officially. Sio siku ndo aliniofanga hiyo do yote. So akaniambia don't worry about money, we'll give you millions of money, don't worry. Wakanipa 1 hour, call your family, tell them now you are officially Qatar player. Nikashangaa, what? Mimi am Kenya. Ndio sasa wewe ni mdogo 22 sasa hiyo. Nikaona. So ni wakanipa simu, nipigie wale watu wote. Uchukue advice. Uone kama uta change citizenship ama hapana. Si sasa ndio story yangu ndio ilitokea hapo. Nikachukua simu, nikapigia watu kadhaa, 6, 4, 5 na wapea advice na mbe, do huku ni poa lakini life bado ni ngumu ngumu. Naambiwa tu days ni wewe ndo mmoja tu ndiye aliniambianga Adam, I think ni Waisaida unamjua. Nengarua Adam. Anga days, unajua nini? Wewe ndo uko huko. Unajua si atu sisi do tu utasema iko poa lakini wewe ndio uko huko. Wewe ndo unajua life. Aliniambia hivyo, nikasema nikaambia mashek, don't worry, tomorrow I'll come, I'll think about it. Sijairudi. Nikarudi sasa klabu yangu ana radi. Na nasikia ilikuwa ni kama 800 million. Ilikuwa domo, aliniambia don't worry, we'll give you a lot of money. Don't worry about money, we have money. Think about it, wewe mwenyewe. Sahizi wewe unatuwatch hapa, hapo kwa ma-comments tu. Hapo kwa ma-comments, upigwe 800 million. Sahi, uwache hiyo nini? Citizenship yako sasa ukue Farhan Mesad. Nikawadanganya nitakuja kesho lakini siwezi kuja. Nikakuwa sasa nyinyi Al-Arabi tueni professional moja. Mko wangapi? Wanne. Unajua kuna watatu na plus mimi. Mimi basi sasa mimi ni mkatari. Ilibidi Effenberg atolewe. Na hiyo ndio yote alikuwa anapewa. Ilibidi ndio yake niwamlipe contract haijaisha, alitolewa mimi nikabaki. Sasa tukakuwa mapro watatu. Hapo sasa si not kanza jani yangu nikawachezea, tukakuwa tuna top number 3 from number 18 huko juu. So tuko hapo juu but tuta mimi na yeye tukakuwa friends hapo Taribo West tuka. Sasa ndio one day sasa niko tizi mzungu mmoja kutoka France akaniambia, you are Dennis kabisa. Dennis, I've heard about you, I want to take you to France. Hata mimi najua France madiko, of course maybe jina lakini hata mimi sijui madiko. Anambia, we can have coffee. Akambia, no problem. After training, we go.
treason. Can you be, you know, I'm from France, I'm Tuvenel Christophe. Can be, you know, I want to take you to France. Can you be, me, good luck. Where's in toy car? Where's in toy club? Me ndo pila your club. Can be, don't worry, we'll try. Can be, and he comes, how long are you here for? At 3 days. Can be, make it 1 month. Stay here 1 month. Always in Litoa. Me, ilikuwa ngumu kunitoa your club. Alarabi. Ilikuwa ngumu walai mi unitoa club. Sabu, mina kuambia niliwasaidia, nikawatoa from number 18 uko jumba ka number 3. Tulikuwa tunatop. Sabu, speed yangu ilikuwa ngori. Alafu mzee nilikuwa nikona experienced man Batistuta. Kichwa, alikuwa anafunga free kick. Anafunga pena. Si unamjua ametoka Italy experience yote Fiorentina alafu mimi na hapo mbele. Eh mzee alikuwa ngori. Ah sasa sikakuwa anataka ati anitoe hiyo club niende Nantes. Akaenda club yetu akauliza release yetu akamwambia who? Denis Rahan Mesad no. No live in this club. Akamwambia we have 1 million euro. Akambia, no, even 10 we don't want. Now unajua ni wamenipata bure. Wao wamekupata tu. Wamenipata bure. Si nilienda nini Ryan wakakataa. So nikakaa kwa hoteli nikaambiwa niende Trials ya Larabi. Ngoja kwanza. Peter Monke anasema 100k. Hata Sudan naenda. Damian Jeru anasema nahama immediately. Peter Wizi anasema mimi smoke mbili. Natoka kama nimeenda kabisa na sirudi kabisa. Ah! Watu amupendi inji. Wow, anasema the FIFA building ya Qatar inaitwa Albida Towers Doha Qatar. John Midenya anasema kuje please kali hii 800 million hata Al-Shabaab na kuwa kabisa. Caroline George anasema hata free hapa Kenya natoka direct na sitawahi rudi. Cliff Rotich anasema 100k gone. Austin Mwangi anasema 1 million Somali mimi done. Ole Yata anasema 1 million mimi Kismayu ndani niko. James Ndiye anasema 800 tu fare ya kwenda UG. Unipe mimi kama nimeenda. Thank you so much everybody who's watching. Tell everyone that this biggest story that they've been waiting for is happening today live. Dennis the Menace himself is here with us. We are still pali sasa amepatiwa 800 million. Change your citizenship amekata. Sasa Nantes wanamtaka. Is he going to France? And how was France? Who are the big names that he's ever played with? What are the big teams that he's ever met and played in the same field? What did he do with his money? Then we'll come to one of the biggest stories that has been going around about our late mom's death and my bro Kevin and all this. Dennis today is telling it all. Before you judge someone, just know there's always one of those big stories that you don't know. Wow! Ulitokaje Qatar ukaenda Nantes? Uko na 6 hours ya interview. Kidogo tu. We'll make it short and beautiful. Tushapiga gapi? Are we 1 hour down? Niko na story. 1 hour down? Hey, it can take 6 hours. Guys, tu ikatie hapo ama deno. Dena no. Aendelee sasa. Hey, that depend because I don't know how you wanna get it. Sasa, at least unajua because you see if I cut it short, I'll be lying because kuna vitu unajua I have to tell you ndo kabla unajua. Okay, I'll try to cut it short. Haa, sikakuwa na fani ende Nant, agent wangu, huyo agent akajaribu akashindwa. So, tukatafuta, unajua umashek wezi wapata. Shek number 1, number 6, number 7. So, shek number 52, nilazima utafute shek number 13, atafute number 4, atafute number 12, ndi upatane. So tulitafutanga shek moja mblack hapo ndio akatafuta shek wetu shek mwingine. So akaambia wacheni tu Dennis aende watatafutiwa player mwingine. Shek wetu ndio wezi mpata kwa simu. Yuko lakini anasema ame travel. Unadanganywa tu. Dennis Farhan no. Club yetu sasa iko juu, huyu haizitoka hapa. Hata taki donga api.
Eh, agent wangu nikamwambia huyo agent nikamwambia you know what? Kuna mtu atakusaidia. Huyo agent Mwarabu atakusaidia upate upate sheikh wetu wa club. Sababu sheikh wetu hajaona naende na call shot, yeye anasema nani anaenda. So huyo Mwarabu huyo sheikh akatafuta sheikh wetu akaongea. Akaambia huyo agent, unajua what? Extend your visa for one more week, we try and get the sheikh. Sasa akapiga hizo anatafuta sheikh huyo anatafuta. Unajua hivyo ndio channel ziko. Unatafutanga huyo sheikh namba hii anatafuta huyo na unapata ule wako. So after wiki mbili hiyo tu smile had any smile the sheikh ameagree uende. So na Al Arabi nilitokanga na 2.7 million euro kwenda Nantes. Now 2.7 million you, walilipwa. Eh, walilipwa. Mm-hmm. I mean na walinipata free. Sawa. So ndo agent wangu December nilikuwa na travel. Hiyo time Qatar tulikuwa watu watatu in the whole Qatar. Sasa hii Qatar Kenya we are like 4,000 people, number 5. I don't know. The number may increase. When I was there, we were only 3. Mimi, kuna mse mgini anaitwa Eriko, na kuna mse mgini anaitwa Motuko, alikuwa anafanya Katele. Nizo days ni Katele naikuwe na kamingi Kenya. So we were only 3 Qatar, 3 Kenyans. In Qatar? Qatar. Now we are like 5,000 Qatar. Wako hengi. Kwa airport hata wezi ongea Swahili, wezi tukana mtu black ma, wa Kenya ni wengi. So unaona sisi ndio tulianzisha hiyo Kenya kwenda huko. So hata mimi nilipata hao wawili. So mimi kakuwa tatu. So after hapo hiyo story yangu ya kuna Mkenya ball sasa ndo wa Kenya kaanza kukuja. So December hiyo mimi na agent na huyo agent nilisainingi na yeye ni contract kabla nitoke Qatar. Nitakuwa yeye atakuwa agent wangu sawa. We are going Nantes. 25th sasa watu nakula ni Christmas mimi niko juu ya ndege naenda France. Same hey, ilikuwa story kubwa scenario vile Qatar ili happen. Nafika hivi kwa airport baridi wallahi sijai. Sasa ile time kulikuwa na joto leo baridi imekupiga. Sasa hii baridi mzee ananipiga. Sijawahi sikia baridi maisha yangu. Nilikuwa na freeze mkono na miguu wallahi. Niliambiwa agent anisaidie tu jacket yake, hii baridi inanikula. Kenya unajua atunanga baridi, tunanga jua. Kenya tuko hapo halfway. So unazo umetoka kwenchia jua, weather, a humidity. Qatar nilikaa 3 years. Uende France nikafika deck, iyo Nantes, kwanza airport mpaka Nantes, 1.5 hours. Nikafika Nantes initially nilitoka Qatar nikiwa niko na injury ya goti. Huko sasa ikakuwa nikaenda tizi wakanifanya x-ray medical wakapata niko na shida ya magoti. Sasa ikakuwa hiyo doctor akaulizwa ni aje, huyu player arudi Qatar ama unaona kama anaweza chinjwa miguu arudi. Huyu doctor at least alikuwa mpoa. Akasema hebu acheni achinjwe aone. Haita lose anything. So acheni achinjwe tuone kama ata survive. Vile tu nilienda wasi wakanifanyia operation. Kabidi hiyo time niko kwa hoteli ndio na learn French. Nilikaa hoteli for 3 months na hiyo operation. Hiyo time zeni nilikuwa nina somesho French by force. Udijua na kamu kila siku asubuhi kwa hoteli yangu. Gazeti ya Kifrench mzee. Na kitabu ya novel ya White yani notebook. Ni mazo nikuwa naona mambo mingi. Yani bada nipone miguu. Huku DJ naye anasumbua na mambo ya kusema French. Yaani naona sasa hii kanti tena. Hii tena ni nini basi? Lakini sasa hiyo uliko shanja kwa Kiarabu kidogo huko. Kiarabu sasa nimeshikashika lakini sasa nimeachana nayo. Sasa huyu tena huyu ameanza nini French. Sema sasa hizi ni gani? Lakini pia naona hawezi survive nchi bila hiyo lugha. Ikakuwa ukajua French. Iko siku ninamhepa, iko siku ninasoma. Iko siku. Sababu ile kidogo ile time unamwambia mke unaambia ni watu wa reception, mwambie siko nimeenda lap. Kumbe niko. Nikailan 3 months nikajua. So sasa hizo unajua ga French. Jean-Michel Jalas. Jean-Michel Denis. Javid A Lovington. So nikaijua within 3 months niko tuna French hapa ya kuomba maji mzee. Uzuri pia nilikuwa naendanga kwa hao yake na meet family at least naongea nao French. Nikijaribu English anambia no. Nini kufundisha? Sema na Kifrench. Najaribu kidogo ninafeel anambia good, hivyo ndio utalala. Unaelewa si ati unaongea English anakuacha no.
ukiongea English kidogo akwambia no no no. Jaribu ile French ile kufundisha. Ndio ninajaribu kidogo na fail na English. Sababu hivyo ndio utala. Another size wacha tu ongea English mali at least unaweza try ki French. Naelewa. Sasa hivyo ndio nika learn French, nikazoeana na French na ika. Sasa vile mimigi yangu ika uzuri ili hii laraka. I don't know, cause you see muscles yetu Africa, I don't know, we have your genes yetu iko strong. So mi yangu ili hii laraka, hata watu ni walishtuka. Nikaanza nao rodi, haraka haraka rodi, ndiyo jani yangu ya nanti kaanza. Jani ya Europe it's simple. Si kama Afrika mama, ama Warabuni, awana hizo ma side show mingi. Europe is just football, home. Unajua ni wazungu wana story ya uongo. Nwazungu ni straightforward. So story yangu ya Europe is not like story yangu ya Dago, Santos, Madare. Unajua hapo sasa ndio kuna ile kile moldi ni watu wa mtaa wanataka watoke kama mimi. Ni batu kifika in Europe, everything is according to the book. Naelewa? TZ training home. TZ, wana mambo ya team professional wengi. As long as you in the club, unakula, kula diet vizuri, unaelewa medical, wakuwa na story mengi. So sasa ni story really ni ya Europe. Nisiwezi ongelelelea sana, but jani yangu ilikuwa poa, ilinitoa Nantes, ikanipeleka Auxerre, ikanitoa Auxerre, ikanipeleka Ajaccio kwa Island, Ajaccio ikanirudisha Dubai. But sasa mina regret kutoka Ajaccio kwenda Dubai, ndio kari yangu ya boli liisha. Otherwise bado ningebaki Europe, Div 2, unaelewa? Unajua kutoka Div 1 kama pia boli naenda ukizeeka, watu urudi Div 2. Sasa mi ile blanda nilifanya, nilitoka Ajaccio nikaenda Uarabuni, nilienda Dubai. Sasa hapo ndio kari yangu iliisha mpaka wa leo. So vile miyo hiyo unajua kutoka unajua kishafikisha age ya 28 ukiwa Uarabuni huwezi kuja Europe. Huwezi, no. Ukiwa Uarabuni at age of 19, 20 ndo lazima utoke huko urudi. Sasa hiyo shift yangu kutoka on 28 kukurudi golf ndo ilinimalizanga lifestyle yangu ya ball mpaka leo. Mimi regret your move, but it was life. But sasa uzuri ningebaki Ajaccio at age of 28, bado 29, 30, 31, 32, 33, 34, bado ningebaki Europe, France for 7 years. Mpaka hata sasa hivi tunaongea sasa hivi bado ungekuwa huko. Ningekuwa Europe. Hizo club ndogo ukitoka League 2 unaenda League 3 unarudi League 2, maybe umetoka club number 7 unarudi club number 10, number 7. Ile yani, tukujagol tu hapo. Tujagol, mshahara ndio inaenda down, lakini at least uko Europe, mali protected. Sasa vile tu nilitoka hiyo, kari yangu ya football. So, Uarabuni nikamaliza 1.5 years, ndo nikakuja Kenya, nikaingia Gor. Na sasa hiyo ndio mistake pia Olunga amefanya sahi. Na hapo sasa itamu regret. I'm sorry to say this, but I'm a blunder. Hiyo kutoka? Kutoka Europe? Alienda Spain. So for me again, I had an interview earlier ago, I don't know, 3 years ago, akiwa Malaga, akiwa Spain. Na vila toka Spain kwenda Japan, aliblanda. The same thing the way I did, yosto nimekomesa. So sumusumona aliblanda. From Japan ameenda hapi? Warabuni. Uwezi toka Japan urudi Europe. Never. Hawezi. Hata kama unajua ball. Sababu first of all, the league iko chini. Huko si alikuwa ni top scorer. Hizo goals ukiangalia vile anafunga, hizi funga huko Malaga. Hata France League 2 hizi cheza. Now that's how Europe iko. Kuna ligi Europe huwezi kukuchukua urudi. The league is down. I don't know kama unanielewa. So vile tu unaweza kuotero Japan. Kuotero Japan, lakini Europe League 2 huwezi cheza. Kwa sababu vijana ni wabaya huko. The league iko chini. Huwezi compare na league number 2 ya France. Roko ndio. Hebu nikuulize. Mzee Kao Lunga sasa. Unadhani place yuko saizi chance yake ya kwenda Europe finish? Iliisha kitambo. Vila alienda Japan iliisha. Kuisha. Angebaki Spain, angetoka hiyo Spain, angeenda Spain bado league 2. Unajua team ni mingi. Kuna team number 1 mpaka 18. Unaweza toka number 7 urudi team number 18, utoke number 18 urudi team number 7, number 6. I don't know kama unaelewa. Naelewa hiyo. Shipment. So unatoka hapo. Jua hiyo nini? Unaweza hata toka hapo uende Italy bado league number 2, as long as uko Europe. Europe kuonekana ni chances ni haya. Unaweza kuko Italy div number 2 uchukuliwe na league number 1. Unaelewa?
sababu unajua hii level ni poa. Lakini huwezi toka Japan uchukuliwe bado na team number 1 in Italy ama France hawaezi. Wow. So Lunga hiyo ndo mistake alimake. Ujaribu kumongelesha kumwambia alikuwa shey make your move. Lakini sio unajua sisi ni watu wa media ungojele time Olunga ame make move ndio anatupigia ni wanatuhoji. Dennis Monaje hiyo ni move ya Olunga. Ni badani wangetuambia kabla at least Olunga mimi nimtumie message ama WhatsApp ama Instagram yaje buda hiyo move ni ngori. Usijaribu Japan. Ndio hata kama doiko lakini bond your sweet. Sabuko unajua Japan nakataa awananga rules of professional hapo ndio ngori inatokea. Rules inamaanisha wanaweza ni wakukufukuza saa yote. I don't know kama unanielewa. Team inaweza fungwa game mbili. Kesho unaona daktari amekuja hapa ati anapima watu blood level cause amejua nyinyi kunywa home kwa hao. I don't know kama unanielewa. Sabu tu club wamefungwa game ngapi? Mbili. Sasa mnapata siku kwa nini dressing room mnaambiwa no coffee no water daktari kila mtu blood kwanza boy ule mwenye yale wangi ndio anaanziwa kupimwa wewe wenye unajua wewe unakunywa wanafanya simi walinifanyia hivyo kat Dubai so I know how it operate wanakutarget wewe lakini hawakuambi sababu team tu umefungwa tu game 2 na game 7 umekuwa ukiwafungia unaelewa so like, sasa hivyo ndio Europe hawananga hizo. Europe team kifungwa hata 6 ni kocha naenda. But hizi ma Japan manini ni player. Sababu unajua maybe unaishi hoteli wanaonanga maybe ule mwenye na clean anaona chupa vodka na maybe hata umekunywa for 1 week lakini hata kuja anambia tu club huyo mtu ni mimi muona hao yake ako na chupa pombe. So mumefungwa game 2 maybe hata si mistakes yako lakini ni ile hawana rules. Our shot ni zao, our care about FIFA, our takufukuza. Game gani unakumbuka yako kubwa sana? Kwanza na Kenya. Mi siwezi sema, Kenya mi game zote zangu huwa ni kubwa. Sabu najua why? Memorables. Why nda ni kuambia zote zangu ni kubwa? Cause I have to score. If I don't score, hiyo si game yangu kubwa. Sabu najua kwa nini? Wa Kenya au kuja kwa kiwanja by saa 4 saa 6 wakijua huko wanajua Dennis atafunga so nikosa kufunga hiyo si nini yangu poa game but nikifunga game ni game yangu poa but watu wengi wosema ni Cape Verde ile nilipeleka ni Kenya Tunisia Cup of Nation but si mi peke yangu ni timu yote pia ile generation ya kina Origi pia walienda ni Cup of Nation so it's not only me alone hata kina Olunga si walienda. Sasa zote tu ni history. But ya Cape Verde pia na ile pia ya Guinea Bissau hapa Nyayo Stadium dakika mwisho ile nilipata ile corner and free kick ni kwa 18 ile shot ya in 18 sababu hiyo game ya ile nikipereka watu time ilikuwa imeisha. Yes, in time imeisha tu. 90th minute tumejaribu. Yaani mimi sijui nilipataje ball katikati ya uwanja tu mbele tu kidogo ukafinya. Yaani tu unaona ile tu nimejaribu kuingia kwa 18, tumejaribu kona. Sasa ndio instinct tu ile tu ikaniambia this. Hii ball ikikuja. Wewe turn. Wewe just shoot. Wewe ona vile itaenda mzee na hiyo luckily. Kipa naye alikuwa anakuja mbele sababu alikuwa anajua uchalia kwa mbali. Huko halfway. Huko ni mbali ule izifungee bado dai anataka niwacheze ndo akuje. Kipa naye alikuwa sha move mbele. Ukamuona? Mimi sikumuona ni sababu najua mama kipo wengi hivyo ndio ufanya. Ball ikiwa halfway 18 au songa mbele. Ndio uone post ni ndogo. Sasa ya kujua mimi nitaturn na ni shoot vile nili shoot of course ilienda juu ya kipa. Hiyo ndo chance yetu watu tukaenda Cup of Nation. Na history. So watu wengi hao players wagani wa big umecheza nao kwa field moja Europe. Ina depend. Unajua sisi watu wa ball atusemangi maplayer wakubwa. Si usema okay maplayer wakubwa pia ni yule lakini sasa maplayer wengi au taka yani wacheze Champions League every mwaka na World Cup every mwaka. Hiyo ndo madream ya ma footballer wengi.
Mi nilicheza na wakina Gaucho, Ronaldinho, Ibrahimovic, Messi ndio bado, Neymar nimecheza nao, Beckham, Paris, unaelewa? Ni but at the end of the day, ni watu kama wewe. But sisi, as a footballer, we want to play in the highest level. Uh-huh. Every time, see once. All the time. All the time. Unacheza World Cup, unacheza Champions League. Ukona nini trophy, unaelewa? Nini trophy vile ziko, yani ukona jazz mingi, every mwaka when Champions League, unapata challenge. So, dream mingi ya mapilea wengi, utakawacheza at the highest level. Hivo. Wow. Deno ukarudi home. Na mambo ikaanza kufanyika mob sana. Nilirudi home. Nikaanza Gor nikasai nao through brother angu, through tukapanga deal, mimi nikasign Gor 2 years. 1 year ikakuwa poa, second year ndo ikakuwa ina ma problem mingi with the federation, but at least I'm happy and walinipa chance ya ku play Gor, na hiyo ndo mimi nilikuwa nataka nikiwa mdogo. Sasa mimi siwezi sema ilikuwa mbaya, of course ilikuwa poa. So ndo nikakamu Gor, nikaingia Gor, nikaicheza 1.5 years. So ndio unajua, ndio sasa ndo nikapata hizo problems za masa yangu, nilikuwa naye France, alikuwa na cancer hiyo, unajua. So hiyo ndo story, maybe nini family yangu watakangi niambie watu, cause everyone siye peke yake ndiye ana cancer. Of course I know kuna ma family mingi wako na cancer Kenya, unaelewa? Ni but you see at the end of the day, kama mimi ndo niko public figure, hasa watu wataka maybe wasikie story yako, unaelewa? Maybe ni best yangu ama pop ama budake ako na cancer, maybe watu watataka niwasikie sabu ana jina. I don't know kama unanielewa. Nakuelewa. Well, so maybe watu wanataka niwasikie ule Dennis akona jina, masa yake alided cancer, ni bro yake alided cancer. Si basi to enlighten journey likuaje, story likuaje. Sababu wajua ukiambiwa na ule mse hata umjui, maybe utafikiria mse anadanganya. Maybe tu anataka tu doa changiwe. Unaelewa? Ni but me masa yangu nilimleta France through my sister yangu Elsie ninafurahi. Elsie unajua mbale mpaka aliwacha husband yake nini Chris Dalin, kama unamjua DJ. Alimwacha na watoi wawili akakuja France akakaa na masi yangu for 1 year. Ni do you know, hiyo ni normal, unaacha husband wako unaenda tu take care of mama yako for 1 year. Unajua hiyo marriage itavunjika. Lakini unajua mimi nisingeweza kaa na masa sababu mimi nilikuwa Jacksio kwa Island. Sasa unajua mimi nilikuwa pia niko na job ball. Sasa mimi nilikuwa na weekend ndo nilikuwa na maliza game, nachukua ndege mpaka Paris. Masangu alikuwa Paris. Elsie alikuwa Paris. Sasa Elsie ndo alikuwa anakaa na masa yangu. Sasa mimi nilikuwa na kamingi weekend na salime Elsie, tunakaa na masa kidogo, story, kimo, nini. Nashukuru sister yangu sana. Elsie maybe ajui hivyo, but Elsie is one of my hero kwa wanawake, sababu alikaa na masa yangu for 1 year. Wewe niambie, 1 year umeacha watoto wako, hauna do, haujui hata utarudiaje home. Unaelewa? So Elsie alicheza role kubwa sana masango. Wewe niambie, unakaa na mtu kwa 1 year hata ujui mtarudiaje home. So Elsie aliplay part kubwa sana ya masango and ya kubeat cancer. Masango luckily ali survive poa France. Mimi vile nilitoka Ajaxio nikaenda Dubai tena nikaambia masango ametoka France, but treatment ilikuwa poa. Ndio, of course watu unajua maybe watu hawezi taka niongee story ya do masangu ilinikula. Of course ilinikula, unaelewa? Ni sababu mimi ndo nilikuwa ninalipa hosi through dem mwingine alikuwa wangu, alikuwa anaitwa Vero. Niko na mtoe na yeye France. Sasa ndio nili struggle na yeye, mimi na masangu na Elsie, hiyo kulipa bill. Sababu ni masangu per day unajua si ilikuwa na cost kama 1000 euro per day masangu. So na masangu amekaa 1 year. Niwe niambie ni how much. Lakini sasa hiyo 1 year alikuwa anatokanga hosi kidogo, kama 1 month after operation anakaa kwa hao na sister yangu anakaa kidogo, unaelewa? Ndio anaambiwa kabla heal ndio arudi kwa operation ya pili, unaelewa? So ilikuwa on and in hiyo masangu kurudi kutoka. Sasa hiyo jana ndio ika happen. Masangu finally akakuja Kenya, but for me nitasema Kenya ni medical yetu ilikuwa mbaya.
I think hiyo ndo ilipareka ni masa yangu haraka. Sabu huko angekaa, yange survive vizuri. Sabu masa yangu alikuwa poa France. Lakini sasa maybe ni vile alikaa sana, maybe akachoka, akaona maybe pia job yake inaenda vibaya. Unaelewa, so of course unajua ni masa yetu, sasa huwezi complain. Unaelewa, so ni masa yetu pia aliona, amekaa sana pia, pia burden ya Elsie, anaona Elsie pia amekaa naye sana, ni familia yake pia iko poa. So pia ni masa yangu pia kutaka akalilisha Elsie sana France. Unaelewa, so na mimi nishatoka Ajaccio, mimi nimeenda Dubai. Sasa masango hizi niona weekend, siwezi kuja, unaelewa? So it's a long distance kabla nikuja hata stomach. Sasa masango maybe akona is the best, acha arudi na Elsie maybe aanzishe life somewhere, sitaka Elsie tena. Arudi apate ni bwana yuko, unaelewa? So masango aka decide akuje Kenya. But sasa Kenya ni problem hizo madawa zetu za mahabu na danganya na watu wanapita pita kwa njia. I don't know kama unaelewa. Hii dawa itakusaidia, unaelewa? Hii dawa itakusaidia. Ni for me at the end of the day, mimi spendangi uongo, but iko time mimi mudanganya ni wii, but kule na ni serious matter. Mimi weka kitu open. Nikaa utanichukema, utandharao, mimi I don't care. Ni batile kitu pele elimaliza masango ni hizi madawa hizi zetu za kienyeji, maybe unapewa na huyu, unapewa na huyu, unavyo hii mambo na shift hizi hosi ndogo ndogo. I don't know kama unaelewa. Naelewa. Hizi hosi za mtaani hizi, unaelewa? Daktari hata ana equipment poa ni ya kupima damu, yeye anataka tu do yako uingia hapo akucharge tao 10 tao 20, lakini bado una cancer, unajua bado haja kuscreen, haja kufanya nini. So ni so I think hiyo ndo hiyo, mimi hiyo ndo kitu najua inauanga makansa patient wengi Kenya, hizi kwenda hizi hosi ndogo ndogo. Okay, ndio maybe awajiwezi, but sasa gave kimeki hizo hosi za makansa county zote zikuwe na moja, at least watu watakuwa naenda screening, unaelewa? Ile screening zina ni fanyikana dawa, lakini so kenda hizi hosi za hata bed pia ni shida, yani hizo ni screening hakuna, unaekwa damu hata ujui kama itaingiana na hiyo dawa hizo zao napewa cancer. Nao sasa hiyo ndio kitu inamalizanga ni wa masa wengi huku na watu wengi Kenya, hizi kwenda hizi hosi ni ndogo ndogo. Sasa hiyo ndio kitu ilipita na ni masa yangu, but at least ni happy. Ni jani yetu ilikuwa poa, alifurahi na sister yangu alitusaidia sana, ni familia yetu. Sasa ndo life ikiendelea along the journey, sasa ndio ikakuja sasa nao sasa ile mali sasa ilituma ilikuwa ni Kevin. Yeah, nao ilituma sababu najua nini, Kevin ndio alikuwa close to mimi na Kevin ndio nilikuwa namwambia ngazi zangu zote siri. The only person mwenye ninaweza pigia saa hii simu nimwambie Kevin, unaonaje hiyo kitu, anambia this fanya. Naelewa. Unajua kuna ule mtu kwa family utamwambia the deepest story yako yenye unataka kufanya ama ile siri. I don't know kunielewa. Niende Kevin. Niende hiyo kitu. Niende hiyo interview. Unaonaje? Uchali unaonaje? Anambia this. Enda. Unaelewa? Sasa ndio mtu ningeza open up kwake kwa maisha yangu. Okay, there was one alikufa, ni marehemu alikuwa anaitwa Ricky Ojang. Nilisoma naye Western, alikuwa ball. Une alikuwa anafanya job, akaijakiwa kaba, akauliwa huko tukaenda Matanga. So he was one of my friend Ojang. Huyo ndio the second person mwenye ningeweza mpigia Saija last nimwambie the deepest ile kitu inaniuma. Ama hata kama dosi na nimwambie Ricky ni aje. Kuna hivi na hivi. Huyo ni mtu hata toa siri yangu. Unaelewa? Hata toa siri yangu. Hata toa. Yeye na Kevin walikuwa the best wangu. Ni mwingine pia ni Alfie, anafanya umoina, but Alfie pia amekuwa ni garden wangu since nikiwa ni Madare, but ni Kevin, yani ni Kevin ndio ilikusa wengi. Kevin najua alikuwa mdogo. Mm. So unajua mdogo akienda ni ngori. Mimi nilikampaka home. Mm. Kevin, acha nikwambie. Kevin, uzuri ya Kevin si kama masa. Kevin alijua mzee wakati wake inafika. Sasa ndio uzuri ya Kevin. Na Jessica, masa yako na masa hata ange survive mpaka saa hii.
angekuwa Paris, sorry for saying. Angekuwa France. Vero tuko na yeye masaa yake yako France na pia yako na shida, but the medical and the medicine huko ziko poa. Mama sa Vero yako Paris mpaka saa hii na yako na pia problem. Na unajua kwa nini yame survive? Ako kwa medical system poa. Unaelewa? So ni masango pia ndio alibanda. Ni but Kevin alikuwa poa Germany, lakini saa yake yeye I don't know ilikuwa ishafika mwisho. Unajua ni si kama masa. Mi masa I think masa I think alikuwa close to God. Ni for me I think ilikuwa ni God ya masa. Ni but Kevin, ni Kevin I don't think ilikuwa ni God. Yeah I think ilikuwa ni ugonjwa ulikuwa umefika mwisho. Ni but maybe angekuwa close to God, I'm sorry, yange survive kama masa. I'm sorry, but Kevin at least angekuwa close to God. Yange survive. But my mom was close to God. No, kwa maana masa angu ni yange survive. The medical masa alikuwa, Kevin hakuwa mbaya. Masa angu ndi alikuwa worse than Kevin. But masa angu, alitoboa why more than Kevin. Sabu masa angu alikuwa close to God. Masa yetu alikuwa natuambia misi endange kwa mganga. No, yangu ni masa angu hata nikipata do yangu ya kwanza, nikisign contract. Kitu ya kwanza nilikuwa nafanya nilikuwa mzee ninamtumia. Anaipeleka kwa church. Inaombewa, ananiambia ni mtoto wangu, hiyo ingine ni yako kula. Hii ishapelekwa kanisa imeombewa. So Kevin maybe yako close to God, but you never know. So Kevin tulijaribu kila kitu. But unajua, so of course Maliuko, of course, anajua watu ni wanampenda. Kevin alikuwa amependwa na watu wengi. He was the most, Kenya. Watu wacha nikwambie, maybe, I think watu wengi ni wananipenda sabi ya jina. Nini, but, wanipendi ni vile wanapenda Kevin. Kevin, I don't know, alikuwa ameshika aje watu wengi. I don't know, maybe alikuwa akona jokes mingi. But Kevin was sweet to people. I think alikuwa na jokes. Wajua mi sinanga jokes. Me I think me I'm shy, mimi ni yule mtu hata nimesumbuka kupata interview mimi yule mtu kabla hata nikamu interview nimesumbuka sana ni sababu najua sasa unachapa job na Mozart Bet no Mozart Bet niko na tournament inajiita five star ilianzishwa na watu wengine watano wa Dagoretti ni but sasa mimi ndio pila so hao tunaongea about sponsoring. Sponsoring. Yeah. So lakini deal bado haijakuwa. So ni siwezi kuambia imekuwa so but sasa but you are 90%. Unajua ingekuwa iko sure nisinge allow niongea about hiyo. Sasa unajua maybe iko ma sponsor wengine pia ni wanaweza taka ku come on. Najua Mozart Bet wanaenda ku come. Na leo wametuma na hizi maudi kama 10. Hawakuniambia. Wametuma na udi kama 10. Kama hizi, kama unataka hii udi za Mozart Bet hapo ndani mazee, weka tu timu jina timu mbili tu Deno alichezea. Teams mbili umesikia zote. Teams mbili Deno alichezea. Lisa atakuwa amechagua majina hapo. Kuna hii ya yellow, ya blue na kuna za yellow mazee zinakapiti mbaya. So make sure that unatuambia tu timu mbili. Deno ashawahi chezea na hii ni kuconfirm tu Mozart wame come through kama sponsors wa Deno na si wanataka kushika Deno throughout hii journey size. Mazee, kama kuna msee gava anasikia akina Mina Mohamed waziri nani Deno ndio mtu saizi anafaa kuwekwa hizo ma advisory board za sports nini kwa sababu he's been there ma training nini technical team and all. Ama tu kaboard tu ya sports. Dennis is our legend. He's one of the people who pioneered this whole journey about international football. Big shout out to Olunga, big shout out to Wanyama, big shout out to McDonald Mariga, akina Masika, akina Wanga, every other person Kenya wote wenye akina Jamal Malo, kila mtu mwenye amecheza international, but Dennis Oliech is one of the biggest legends that we've ever had. If you're listening, if you're watching this, this is a big message to my very good friend Waziri, Amina Mohamed, Saum Makbul. These are the people you actually need to consider to be part of your team, to advise you about football because they've seen it all, they've done it and everything.
comment niona vile eh naona vile mtandao ni kama watu wa Safaricom wamecheza. Eh angalia basi. Unaona wenye zina scroll ni kama vile ni heri River Jordan. Ni kweli baba amefika Kana nini? Mimi nakwambia. Ni watu wanakuja mbio. Angalia. Hey, baba amefika, hebu cheki. Angalia tu mzee venye ni noma sana. Ni baba amefika. I really want to thank everybody who's been watching this interview. Story lech ni refu sana mzee. Si uko gana na 1 hour. Tumepiga 2 hours tayari. 1 hour 40 minutes. I need guys to watch this video again and again. Na najua tutakuwa tunakam na deno tena na tena na tena ili tumalize hii story siku moja vifiti. Two requests. Unaweza soma ni comment mbili nisome tu nisikie. Wase wanasemaje? Watu wanasemaje? Unajua pia nipo sikia ni ya mafan. Unataka kuangalia. Au sasa labda wanasema ma teams ulichezea. Wamezipata. Ni mingi sasa. Utapea nani wache nani? Definitely I'll be talking with Timo Zatbet waone kama wanaweza cheza kama hao. Wa make sure wametumana hizi majezi mingi sana. I have one request. I have my friend, my childhood friend, he just want to speak for 5 minutes if that is okay. For 5 minutes? Yeah. Kuja baba. Pop. 5 minutes if I have my break. Oh, thank you. Oh, undio sasa best friend. Huyo ni primary school nilimtoa kama endi exam. Nikamwambia Pop, tafadhali twende tu tuandike tu jina. Tupate ile certificate ya primary. Hako anaenda. This is Olin's best friend. Saizi when he a PhD holder. Yeah, I'm working on my PhD. I'm an author. I'm the number one fundraiser in the United States. So when organizations want to raise money for Africa, they call me, I go speak, and I fundraise. Mm-hmm. And I do that using 5 principles that Dennis Oguta Oliech taught me when I was a kid. At 17, I was a thief, just a normal Dagoretti corner, bad boy. But then this guy keeps coming from his thing, he keeps looking for me, Popu kowapi, kowapi. Then I was like, I don't want to be with you. You have made it. Me, I'm comfortable stealing. Pop, tell me something. Am I able to host you so that you tell me this whole story? It will be an honor if you host me. Then yes. I can share with young people about the 5 things that Dennis taught me when I was a kid that transformed my life. And the Dennis who was sitting here is not a soccer player. Dennis loves our country beyond any measure. When we were coming here, Dennis was saying, Mama died of cancer, Kevin died of cancer, what about the local Mwananchi? Dennis is asking himself, what can I do for you and Mija Lango, people who cannot afford money to take our parents abroad? Monday next week. I mean? We have a deal? We have a deal. You'll come with your books? I'll come with my books and we'll do it for you. Wow. Yes. Thank you so much. Thank you. So see you next Monday. That is the story. And Pope will be with me here on Monday next week. It is going to be a big interview. The lesson is learned. How he left Dagoretti all the way to the United States. How he's done his PhD now. His master's, his PhD. And is one of the Kenya's top most fundraisers in the US. This is Jalango TV and this is Bonga na Jalas. You now know Monday next week we have a deal with the Pope himself. Correct. And until next week, thank you so much. Thank you. And ita guaje au nashinango kizungu na trori. Huyu hostess. Hapana, si hostess. Si hostess. Pilotess. Hapana. Pilotess ni mwenye anakuanga amebeba. Ama naitwa warden. A warden ni wa jela. Kina wewe. Naitwa nani? Yenye ulikopi mada, mimi nilimkopi nguo. Wewe ulimkopi nywele. Ni ya leo, ni ya leo, tunaziuza hamo sana, ni ya leo, ni ya leo. Tunaenda za kusikiza Mankush pale. Alikuwa na wimbo ilikuwa inaitwa Satani Ghost. Sema kwanza ni nini? Goigira hali ya doi mahaha hadi ya madadhi na sahi, mkenyo naka. Yeah, true. Hii mkutano imeisha. Ladies and gentlemen, subscribe hapo, lakini history nitawaambia.